kwamba kuwa haya masuala ni khas wa ummata Muhammad. Vile vile wakaalik wakusema, mbona masuala haya hayakupatikana kwa umma mwingine? Wakasema ya kuwa umma mwingine ulikuwa ukifanya makosa yoyote ukipatilizwa hapo hapo kwa adhabu na kuangamizwa. Likaondoshwa hili, wakawekewa ummata Muhammad fitna ya kaburi, ikiwa fitna ya kwanza ni hayo ya masala, na ndiyo msimamo tulushika. La mwisho ambalo lilitakiwa lijibiwe, mtu akiliwa na samaki, papa, teva, au akaliwa na mnyama, simba, chui, ama asizikwe tu akatupwa sinchesi, sikuzikwa akawekwa juu ya ardhi, je, yatampitikia yanompitikia yule alokufa? Bila shaka yoyote yatampitikia yanompitikia alozikwa. Lao utawekwa kwenye tumbo la teva wewe kisha usitoke ukafa huko huko, sio? Basi biidhinillah yatakupitikia kama yanavyompitikia yule alozikwa. Waheshimiwa watakujilia hapo hapo, na utaulizwa hapo hapo kwenye hilo tumbo, na ikiwa wastahiki adhabu, alkabru imma raudhatun min riyadil janna wa hufratun min hufarin nari, ni hivyo hivyo. Na ikiwa uko juu ya ardhi, ama umeliwa na nyama, ama umechomeka na moto, ama yatakujilia yote ambayo yatamjilia mtu ambaye amezikwa, kisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe huu ni mtu muovu anastahiki adhabu, na huu ni mwema astahiki neema, wakazikwa kwenye kaburi moja, kwenye kaburi moja. Wakustahiki wema atakula wema kwa kiasi ambacho huu hata harufu haipati, na huu atakuwa hula vinganga vya adhabu hata harara hazipati. Li anna Allah ala kulli shay'in. Khalil istighfaru ala al-kabr takunu jahriya na usiria. Hii istighfari kule baada ya kufukiwa mtu inakuwa kwa dhahiri ama kwa siri. Athabiti ni kuwa istaghfiru, amri istaghfiru ni nyote mumfanyi istighfar. Kwa hivyo itakiwavo ni kila mtu afanyi istighfari kivyake, amfanyi istighfari yule aliyekufa. Allahumma, kuthubutu kwa mtu kusema wengine kuitikia walivyopitisha wanazuoni, hali kuthubutu hili hata wakati wa asri ya mtume, illa fi mautini ta'alim, kwenye mambo yote la kusema watu kuitikia ni katika mautini ta'alim. Lakini wakujiuliza, siku zote sisi tutabaki mtu anyoshi mikono Allahumma thabbitu bilkauli thabit, watu waitikie amin tu, hawajitahidi kuyahifadhi haya ili siku nyingine tu baada ya kufukiwa watu wote kila mmoja anatadharra ila Allah tabaraka wa taala na kumfanyia dua kila mmoja kivyake? Haiwezekani hivyo. Watu wajaribu, mbona tumehifadhi nyimbo chungu mzima madisco shekhe? Mbona tumehifadhi mambo chungu mzima? Kwa nini mambo mawili matatu tu ya kuweza kulithibitisha ndipo ikawa haa mambo siku zote huwa ugumu sana kuondoka? Kwa nini? Kwa sababu hata sisi huenda tukachangia. Tuchangia kina mna gani? Hao jamaa wenyewe hawajaribu jambo kwa lolote, basi siku zote watakao kupewa miongozo na kuongozwa tu kila kitu, wao kuongozwa tu, kuongozwa tu. Kuna kitu kingine unachoongozwa nacho kihifadhi ili ilipate kujulikana kwamba kwae naam, hivi ndivyo jinsi ilivyothubutu, hivyo ndivyo ninavyojua, wallahu aalam. Naam, sema. Vipi? Kufa katika tauhid. Musa alipokufa, nani? Firaun alipokufa alimtaja Mungu wa Musa, si ndio? Je, alikufa katika tauhid? Hakufa katika tauhid. Alikufa katika ile ile shirki yake